2027 tunatafuta kiongozi mcha Mungu. Wale wako tulikuwa nafikiri tuko pamoja, lakini nikakuja kusikia ni watu wa Shakahola. Babu Shakahola walikuwa wanaomba kule ndani. Si mnajua hiyo? Yes, sasa tunatafuta mtu mcha Mungu wa kweli. Tunataka mtu ambaye anapeana heshima kwa watu wote. Sio mtu anasomea watoto wadogo anatukanana kwa mkutano. Tunataka mtu ambaye hajaiba pesa ya Wakenya. Sio mtu ambaye hata mahali amejenga hoteli, hiyo ardhi ni ya serikali. Na koti imeamua na ilisema hivyo. Mahali alichukua ardhi kule Rift Valley, hiyo inajulikana. Tunataka mtu ambaye mali yetu atatuchungia. Na mimi nawauliza tukiwa hapa chumbi, ni nani mnaona anaweza chunga mali ya Wakenya vizuri? Ajaretwa nani? Wangapi wanasema Kalonzo Musyoka anatosha? Ni sisi wote. Kwa hivyo wacha tuseme wale wako kwa ofisi mwanze kufunga virago. 2027 Mungu ifanye ikuje haraka haraka, ndio hii mtu ashuke kwa mti na aende wapi? Sasa mimi nikiongea kwa niaba ya watu wa Kadhiani. Watu wa Kadhiani wanalia. Wanasema tumenyongwa, tumefinywa. Ile slogan tuliambiwa na Ruto ati kazi ni kazi, hakuna kazi tumeona. Kwa sababu watu wetu hawajafuata kazi. Akarudi akasema huyo Ruto tu ati pesa mfukoni. Kumbe alikuwa anaangalia ile pesa iko kwa mifuko yetu na ameitoa. Sasa tumemaliza mwaka na karibu nusu, ile kidogo tulikuwa naye imeenda. Mimi Ruto ukiingia kwa ofisi katumbo ilikuwa imefika hapa. Sasa angalia inarudi tu. Hii mti ikatwe, si ndio? Na mimi nasema mti ikatwe ashuke na aende wapi? Ati aende wapi? Na nyumbani ni wapi? Ati aende wapi? Ala, kumbe nyinyi mnajua. Kama Azimio tuliona kama tumeibiwa. Na tukaenda kotini. Ile koti ikasema kwamba huyu Ruto ati ndio atakuwa rais. Na tukasema hata kama hatujafurahi tutafuata vile koti imesema. Ruto ako kwa ofisi kwa sababu ya Supreme Court of the Republic of Kenya. It is funny how the Supreme Court made you president and today you stand in front of people and completely ignore the same law and insult the same Supreme Court. Ni aibu sana. Wale walikupatia nafasi ukawa rais, ukapatiwa vitu mbili. Ukapatiwa katiba ndio uweze kufuata sheria na ukapatiwa sword ndio uweze kutetea Wakenya. Sasa juzi wakati hawa watu wa koti wametusaidia kwa sababu alikuwa amesema hii housing fund lazima tuweze kulipa, tukaenda kotini sababu bunge imeshindwa na kazi. Koti ikasema isimamishwe. Akaleta sheria nyingine ya kuongeza pesa na kutujanganya pesa inaitwa SHIF. Tukaenda kotini. Koti ikaenda ikajaribu kusimamisha. Akasema wacha niwaambie, hii sword nilipewa sio ya kukatakata nyanya na mboga, ati ni ya kufieka watu. Shetani sasa ametisha koti, lakini nataka kushukuru wale wa Court of Appeal. Jana wamesema hii mradi ya kuchukua pesa yetu ya kwenda kutujengea manyumba na sisi tumejipanga na manyumba zetu, hiyo kitu ni unconstitutional na wasimamishe. Kiongozi wa kupiga siasa, yeye ni kiongozi wa kutulipa. Sawa sawa? Mheshimiwa, unajua